Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Nyumba ya Simulizi. Ni matumaini yangu kwamba uko salama na mzima wa afya. Leo tumekuletea sehemu ya mwisho ya simulizi hii nzuri na yenye mvuto ya Zena na Bettina. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Bettina alifanikiwa kupata mchumba wa kumuoa Musa na maandalizi ya harusi yao yalianza. Hata hivyo, Zena, akiwa amejawa na wivu na chuki, aliapa kwamba hawezi kukubali Bettina aolewe kabla yake. Tuendelee. Mambo vipi mtazamaji wa Nyumba ya Simulizi? Leo nimekuletea fursa nzuri sana. Kama ulikuwa unatamani kujifunza jinsi ya kutengeneza simulizi za hapa YouTube, basi hii ni kwa ajili yako. Nimekuletea darasa la kujifunza kutengeneza simulizi kwa gharama nafuu. Usikae nyumbani bila kazi. Fursa hii ya kutengeneza simulizi inaweza kukuingizia hadi $500 kwa mwezi. Darasa letu linaanza tarehe 23 ya mwezi wa 12. Karibu ujifunze. Ada ni shilingi 50,000 za Kitanzania sawa na $20. Nitafute kwa WhatsApp namba 0743932242. Zena alikuwa amekaa chumbani kwake, lakini moyo wake ulikuwa hauna amani kabisa. Tangu aliposikia taarifa kwamba Bettina anaolewa na Musa, usingizi ulimkimbia, mawazo yakamjaa kichwani na wivu ukatawala nafsi yake. Alijiona yeye ndiye aliyepaswa kuolewa kwanza. Yeye ndiye binti wa mwenyekiti wa kijiji, na Bettina aliyekuwa akionewa na kudharauliwa kwa miaka mingi hakuwa na haki ya kufurahi kabla yake. Machozi yalianza kumtoka bila yeye kutaka. Akaamua kwenda kwa baba yake. Zena alimkuta baba yake amekaa nje ya nyumba akipumzika. Alipomwona binti yake akilia kwa uchungu, alishtuka. "Binti yangu, shida nini? Mbona unalia hivyo?" baba yake aliuliza kwa sauti ya huruma. Zena alijirusha karibu na baba yake na kusema kwa sauti ya kulia, "Baba, nimesikia Bettina anaolewa. Kwa nini aolewe mapema kabla yangu? Hili linaniumiza sana baba. Nataka ufanye hiyo ndoa isifanyike." Baba yake alikaa kimya kwa muda, akifikiria kwa kina. Akiwa mwenyekiti wa kijiji, alijua ana mamlaka makubwa na hakuona tabu kuyatumia kwa faida ya binti yake. Baada ya muda mfupi, alimtazama Zena na kusema kwa sauti yenye uhakika, "Sawa binti yangu. Mimi ndiye mwenyekiti wa kijiji. Nitahakikisha Bettina haolewi kabla yako." Zena alitabasamu kwa furaha, machozi yakapotea taratibu, akajua sasa mpango wake umeanza kufanikiwa. Siku iliyofuata, wazee wa kijiji waliitisha kikao cha dharura. Habari zilisambaa haraka kwamba Mama Bettina na Musa walihitajika kufika mbele ya viongozi. Mama Bettina alikuwa na wasiwasi mkubwa, lakini Musa alimtia moyo. Wakatembea pamoja hadi kwenye kikao. Walipofika, walikuta wazee wamekaa kwa mviringo, mwenyekiti akiwa katikati yao. Mwenyekiti alianza kuongea kwa sauti nzito, "Mama Bettina, tumesikia binti yako anaolewa na huyu kijana." Mama Bettina alinyanyuka kwa heshima akajibu kwa upole, "Ndiyo wazee wangu, ni kweli. Binti yangu anaolewa na kijana huyu, jina lake ni Musa." Wazee walinung'unika kidogo, kisha mwenyekiti akaendelea, "Sasa kama anaolewa, kuna mahali kijiji kinahitaji." Mama Bettina alishtuka sana. Alifungua macho kwa mshangao na kusema, "Mahali gani wazee wangu? Tangu lini kijiji kimeanza kudai mahali? Mahali wanapokea wazazi wa binti, sio kijiji kizima." Mwenyekiti alibadilisha uso, sauti yake ikawa kali kidogo, "Kijiji kinataka mahari kwa sababu huyu kijana sio wa kijiji hiki. Na tunataka mahari ya sungura 20 weusi. Kama hataleta, sisi wazee hatutakubali ndoa hiyo ifungwe." Maneno hayo yalimpiga Mama Bettina kama radi. Alitikisa kichwa kwa uchungu na kusema kwa sauti iliyojawa hofu, "Hapana, hapana wazee wangu. Mlimpeleka binti yangu msituni akatafute sungura mweusi, mmeona hajafa. Sasa mnataka mpeleka na mkwe wangu akafie msituni. Tafadhali naomba mturehemu." Wazee wengine walikaa kimya, lakini mwenyekiti hakubadilika. Alionekana kuwa tayari na uamuzi wake. Ukimya mzito ulitanda kwenye kikao. Mama Bettina, machozi yakimtoka taratibu, akamwangalia Musa kwa huzuni kubwa. Ndipo Musa alisimama taratibu. Uso wake ulikuwa mtulivu, sauti yake ya heshima ilisikika wazi. "Wazee wangu," alianza kusema, "nimewasikiliza. Kama mnataka sungura 20 weusi ili ndoa yangu na Bettina ikubaliwe, hakuna shida. Nitawaletea." Akageuka kumtazama Mama Bettina kwa upole na kusema, "Mama, usijali. Nitawaleta hao sungura wanaohitajika." Mama Bettina alimtazama Musa kwa mshangao na hofu kwa pamoja.
Alijua hatari ya msitu, alijua jinsi sungura weusi walivyokuwa adimu na wakutisha kuwatafuta. Lakini ndani ya macho ya Musa kulikuwa na ujasiri, imani na upendo wa dhati kwa Betina. Kikao kilimalizika kwa wazee kusisitiza masharti yao, huku mioyo ya mama Betina na Betina ikijaa wasiwasi mkubwa, wasijue kama Musa angerudi salama au la. Kesho yake asubuhi mapema, jua lilikuwa bado halijachomoza vizuri, ukungu mwepesi ukitanda juu ya kijiji. Betina na mama yake waliamka mapema sana, mioyo yao ikiwa mizito kwa wasiwasi. Musa alisimama tayari kuanza safari yake kuelekea msituni, begi dogo begani na uso uliojaa utulivu wa ajabu. Mama Betina alimwangalia kwa macho yenye hofu na matumaini kwa pamoja, huku Betina akishindwa hata kuzungumza kwa sababu ya woga uliokuwa umemvaa. Musa, tafadhali uwe makini, mama Betina alisema kwa sauti ya kutetemeka. Msitu ule sio wa kawaida, kuna wanyama wakali na hatari nyingi. Musa alitabasamu kwa upole na kusema, mama, msijali kabisa. Nitakuwa sawa. Mungu yupo pamoja nami. Betina alimsogelea, machozi yakimtoka taratibu, akamshika mkono. Tafadhali rudi salama, alisema kwa sauti ndogo. Musa aliwatazama wote wawili, kisha akasema kwa kujiamini, naahidi nitarejea salama, na nitarudi na hao sungura 20. Baada ya kumuaga, Musa alianza safari yake kuelekea msituni. Mama Betina na Betina walibaki wakimtazama, hadi alipopotea machoni mwao, ndipo machozi yakaanza kumtoka mama huyo. Betina alimbembeleza mama yake, ingawa moyoni naye alikuwa anaumia na kuogopa zaidi. Habari za masharti ya mahari ya sungura 20 weusi zilikuwa tayari zimesambaa kijijini kote. Wanakijiji wengi walianza kulalamika waziwazi. Hii sio sawa kabisa, mwanamke mmoja alisema sokoni. Mtoto wa mama ndege aliolewa na kijana kutoka kijiji jirani, hakutoa mahari kwa viongozi wa kijiji. Mwanamume mwingine akaongeza, hii ni dhulma. Inaonekana kuna hila fulani hapa. Wengine walinong'ona kwamba huenda ni mipango ya Zena, wakisema kwa sauti ya chini, hii ni njama ya Zena kujaribu kuzuia ndoa ya Betina. Wakati maneno hayo yakienea kijijini, Musa alikuwa tayari ameingia ndani ya msitu. Alitembea kwa hatua thabiti, uso wake ukiwa na tabasamu la kujiamini. Kwake, sungura 20 weusi haikuwa kazi ngumu hata kidogo. Nyumbani kwake palikuwa katikati ya msitu ule ule, na tangu akiwa mtoto aliishi ndani ya mazingira hayo. Msitu haukumtisha, bali ulikuwa kama rafiki yake. Alijua njia zote, mapango na maeneo ambayo wanyama walipenda kukusanyika. Kila asubuhi, karibu na makazi yake, sungura weusi walikuwa wakitokea kwa makundi, wakicheza na kurukaruka. Musa alijua ni wapi hasa angewapata bila kupoteza muda mwingi. Alitembea kwa utulivu, akisikiliza sauti za ndege na upepo ukipita kwenye matawi ya miti, moyo wake ukiwa na amani kabisa. Kijijini, mama Betina alizidi kujawa na wasiwasi. Alitembea huku na huko, akikaa kisha akasimama, akitazama barabara kila mara kana kwamba Musa angeonekana ghafla. Betina aliona wazi wasiwasi huo. Alishindwa hata kula chakula, akikaa kimya pembeni akimtazama mama yake. Hatimaye, Betina alimsogelea na kumshika mkono. Mama, tafadhali tulia, alisema kwa upole. Usisahau, Musa anaweza hata kumuua simba. Ulikuwa unanisikia nilivyokusimulia. Ataweza kurudi salama. Maneno ya Betina yalimpunguzia mama yake hofu kidogo, lakini bado moyo wake haukutulia kabisa. Usiku ulipita kwa tabu, usingizi haukuja kwa urahisi. Kila sauti iliwafanya washtuke, kila upepo uliwafanya wafikirie hatari. Asubuhi ya siku iliyofuata, kijiji kilikuwa kimya, watu wengi wakiwa wanajiuliza hatima ya Musa. Ghafla, kelele zilisikika barabarani. Watu walianza kukusanyika, wengine wakikimbia, wengine wakitazama kwa mshangao. Musa alikuwa anakuja, akitembea kwa utulivu, mikononi mwake akiwa amebeba sungura 20 weusi, wakiwa wamefungwa vizuri. Hakuna aliyeamini macho yake. Wanakijiji walishangaa sana, wengine wakapiga kelele za mshangao. Haiwezekani, walinong'ona. Zena, aliyekuwa karibu, alisimama akiwa ameduaa, macho yake yakiwa yamejaa hasira na mshangao. Hata viongozi wa kijiji walishangaa, wakatazamana wao kwa kutoamini. Mama Betina na Betina walitoka nje kwa haraka. Walipomwona Musa akiwa mzima wa afya, machozi ya furaha yaliwatoka. Hofu ilibadilika kuwa matumaini mapya, na kijiji kizima kilitambua kuwa safari ya Musa haikuwa ya kawaida, bali ilikuwa mwanzo wa mabadiliko makubwa yaliyokuwa yanakuja.
Mambo vipi mtazamaji wa Nyumba ya Simulizi? Leo nimekuletea fursa nzuri sana. Kama ulikuwa unatamani kujifunza jinsi ya kutengeneza simulizi za hapa YouTube, basi hii ni kwa ajili yako. Nimekuletea darasa la kujifunza kutengeneza simulizi kwa gharama nafuu. Usikae nyumbani bila kazi. Fursa hii ya kutengeneza simulizi inaweza kukuingizia hadi $500 kwa mwezi. Darasa letu linaanza tarehe 23 ya mwezi wa 12. Karibu ujifunze. Ada ni shilingi 50,000 za Kitanzania sawa na $20. Nitafute kwa WhatsApp namba 0743932242. Upande wa Bettina na mama yake ulikuwa umejaa shangwe na furaha kubwa. Tangu siku ambayo Musa alirejea akiwa na sungura 20 weusi, huzuni na wasiwasi vilitoweka kabisa. Kila kona ya nyumba yao ilijaa vicheko, shukrani na matumaini mapya. Wamama wa kijiji walianza kuingia na kutoka, wakipanga maandalizi ya ndoa ya Bettina na Musa. Tupambe haraka, walikuwa wakisema kwa sauti za furaha. Harusi itafanyika baada ya siku 7. Maneno hayo yalikuwa kama muziki masikioni mwa Bettina, yakimfanya moyo wake uruke kwa furaha. Uwanja wa sherehe ulianza kupambwa kwa matawi ya miti, vitambaa vya rangi na maua ya porini. Wanawake walikuwa wakifanya kazi kwa bidii, wakicheka na kubadilishana hadithi. Mama Bettina hakuacha kumshukuru Mungu kila alipokumbuka safari ngumu iliyopita. Alimtazama binti yake kwa fahari, akiona jinsi alivyovumilia dharau na mateso, na sasa hatimaye furaha ilikuwa imegonga mlango wake. Bettina alikaa ndani ya nyumba, akizungukwa na wamama watu wazima waliokuwa wanamfundisha mafunzo ya maisha ya ndoa. Walizungumza kwa sauti nzito na ya hekima, wakimkumbusha wajibu wake kama mke. Mwanaume inabidi umheshimu, mmoja wao alisema. Kila atakachokitaka mmeo mtii, usiwe na maneno mengi. Mwingine akaongeza, uvumilivu ni silaha ya mwanamke katika ndoa. Bettina alisikiliza kwa makini, akitikisa kichwa taratibu, akijua maisha mapya yalikuwa yanamngojea. Ingawa alikuwa na furaha, ndani ya moyo wake kulikuwa na hofu ndogo ya majukumu mapya. Alijiuliza kama angeweza kuwa mke mwema, kama angeweza kuishi kwa amani na Musa, lakini kila alipokumbuka upole na wema wa Musa, moyo wake ulitulia. Siku iliyofuata usiku, Bettina alikuwa bado ndani ya nyumba, akifuata utaratibu wa mila za ndoa zao. Bibi harusi mtarajiwa hakutakiwa kutoka nje kwa wiki moja kabla ya ndoa yake. Alikaa ndani kimya, akijipumzisha na kufikiria maisha yake mapya. Alisimama mbele ya kioo, akijiangalia kwa makini. Aligusa mashavu yake taratibu, akajitazama kwa muda mrefu, kisha akasema kwa sauti ya chini iliyojaa shukrani, hatimaye na mimi naolewa, na mwili wangu huu. Mungu asante sana. Maneno hayo yalitoka moyoni kabisa, yakibeba maumivu ya dharau zote alizopitia na matumaini ya siku zijazo. Alitabasamu peke yake, macho yake yakijaa machozi ya furaha. Kwa mara ya kwanza, alijihisi anathaminiwa na kupendwa kama alivyo. Ghafla, alisikia hodi ndogo mlangoni. Kabla hajauliza, mlango ulifunguliwa kidogo na mtoto mdogo wa jirani, msichana aitwaye Asha, akaingia akiwa na tabasamu pana. Dada Bettina, umependeza sana, Asha alisema kwa furaha. Bettina alitabasamu, akainua kichwa na kujibu kwa upole, asante Asha. Asha alisogea karibu zaidi na kusema kwa sauti ya siri, dada Bettina, Musa ameniomba nije nikuite. Anataka uende mtoni. Amesema amekukumbuka sana, hawezi kulala leo bila kukuona. Maneno hayo yalifanya moyo wa Bettina udunde kwa kasi. Alisita kidogo, akikumbuka masharti ya mila, lakini wazo la kumuona Musa lilimzidi nguvu. Baada ya kufikiri kwa haraka, Bettina alichukua mtandio wake, akajifunga kichwani kwa uangalifu, kisha akafungua mlango taratibu. Alitazama kushoto na kulia kuhakikisha hakuna mtu aliyekuwa anamuona. Kwa hatua za polepole na za tahadhari, alitoka nje ya nyumba bila mtu yeyote kugundua. Alitembea haraka kupitia njia nyembamba za kijijini, moyo wake ukiwa umejaa msisimko na hofu kwa pamoja. Kila hatua aliyopiga ilimkaribisha zaidi kwenye mkutano aliyoutamani. Alipofika karibu na mto, sauti ya maji ikitiririka ilianza kusikika. Bettina aliongeza mwendo, akijua anaenda kuonana na Musa, mwanaume aliyebadilisha maisha yake na kumpa thamani aliyokuwa ameikosa kwa muda mrefu. Bettina alipofika mtoni, alisimama ghafla kwa mshangao mkubwa. Moyo wake uliganda kidogo alipogundua kwamba hakuwepo Musa aliyetarajia kumuona, bali alikuwepo kijana mmoja wa kijijini aliyekuwa amesimama pembeni ya mto akimtazama kwa makini. Bettina alimtazama kwa haraka na kumtambua, alikuwa ni Juma.
Alishangaa sana, akahisi kitu si cha kawaida. Alisogea hatua chache mbele kisha akauliza kwa sauti ya tahadhari, "Je, Juma, umemwona mume wangu mtarajiwa?" "Nilielezwa yupo hapa." Juma alimsogelea Bettina taratibu, uso wake ukiwa umejaa huzuni na maumivu ya muda mrefu. Alivuta pumzi ndefu kabla ya kuongea, kisha akasema kwa sauti ya chini yenye uchungu, "Bettina, mimi ndiye niliyekuomba uje hapa, sio Musa." Maneno hayo yalimshitua Bettina kama radi. Alirudi nyuma hatua moja, macho yake yakimwangalia Juma kwa mshangao na hasira kwa pamoja. "Ha!" Bettina alisema kwa sauti ya kukerwa, "Umeniita kwa nini Juma? Hujui kama ni kosa kubwa bibi harusi mtarajiwa kutoka nje siku 7 kabla ya ndoa yake? Ikigundulika nitaingia kwenye matatizo makubwa." Alitikisa kichwa kwa kukasirika, kisha akageuka haraka akitaka kuondoka, moyo wake ukiwa umejaa wasiwasi na hofu. Lakini kabla hajachukua hatua ya pili, Juma alimfuata na kumshika mkono kwa upole lakini kwa msisitizo. Bettina alishtuka na kujaribu kuuvuta mkono wake, lakini Juma ghafla akapiga magoti mbele yake. Kitendo hicho kilimfanya Bettina asimame, akashangaa zaidi. Juma aliinua uso wake, macho yake yakiwa yamejaa machozi, kisha akasema kwa sauti ya kuomba, "Tafadhali Bettina, naomba unisikilize. Nina maneno machache tu nataka kukwambia." Bettina alimtazama kwa muda bila kusema neno. Ndani ya moyo wake alijisikia kuchanganyikiwa. Hakutaka kusikia chochote, lakini aliona pia sura ya Juma ilikuwa imejaa maumivu ya kweli. Baada ya sekunde chache za ukimya mzito, Bettina akavuta pumzi ndefu na kusema kwa sauti ya tahadhari, "Sema haraka Juma, lakini kumbuka sitaki matatizo." Juma alinyanyuka taratibu, bado uso wake ukiwa umejaa huzuni. Akaanza kuongea kwa sauti iliyotetemeka, "Bettina mama, nimekupenda kwa muda mrefu sana. Tangu tukiwa shule ya msingi, moyo wangu ulikuchagua wewe. Nilikuona ukichekwa, ukidharauliwa, lakini kwangu wewe ulikuwa mzuri kuliko wote. Nilikuwa naogopa kukuambia, nilijiona sina cha kukupa, nikanyamaza." Alisimama kidogo, lakini kwa heshima akaendelea, "Kila siku nilikuwa naumia moyoni nikikuona unapitia mateso. Sikuweza kukusaidia. Sasa naumia zaidi kukuona unaenda kuolewa na mwanaume mwingine. Bettina, nakupenda sana. Naomba umuache Musa, nikuoe mimi." Maneno hayo yalimpiga Bettina kama radi ya ghafla. Alirudi nyuma hatua kadhaa, akitikisa kichwa kwa mshangao na kukataa. "Koma Juma," alisema kwa sauti kali, "tena koma. Usithubutu kuniambia maneno hayo. Siwezi kumwacha Musa." Macho yake yalijaa hasira na msisitizo wa uamuzi wake. Bettina aliendelea kuongea kwa sauti yenye maumivu lakini thabiti, "Musa amenipenda kwa dhati, amenisimamia wakati wote nilipokuwa peke yangu. Amehatarisha maisha yake kwa ajili yangu. Siwezi kumsaliti kwa namna hiyo." Alimtazama Juma kwa jicho kali, "Na tena, umefanya makosa makubwa kuniita hapa kwa hila. Kama hili lingejulikana, ungeharibu heshima yangu." Juma alinyamaza, machozi yakimtoka taratibu. Alishusha kichwa chini, akajua ombi lake limekataliwa. Mambo vipi mtazamaji wa Nyumba ya Simulizi? Leo nimekuletea fursa nzuri sana. Kama ulikuwa unatamani kujifunza jinsi ya kutengeneza simulizi za hapa YouTube, basi hii ni kwa ajili yako. Nimekuletea darasa la kujifunza kutengeneza simulizi kwa gharama nafuu. Usikae nyumbani bila kazi. Fursa hii ya kutengeneza simulizi inaweza kukuingizia hadi $500 kwa mwezi. Darasa letu linaanza tarehe 23 ya mwezi wa 12. Karibu ujifunze. Ada ni shilingi 50,000 za Kitanzania sawa na $20. Nitafute kwa WhatsApp namba 0743932242. Wakati Bettina na Juma wakiwa bado wanasimama karibu na mto wakiongea, hawakujua kwamba macho mawili yalikuwa yanawatazama kwa makini kutoka kwenye kichaka kilichokuwa karibu. Zena alikuwa amejificha pamoja na Musa, akiwa ndiye aliyepanga mpango mzima kwa ustadi mkubwa. Alimsogelea Musa kidogo na kuanza kumnong'oneza kwa sauti ya sumu, "Mimi nilikwambia Bettina si mwaminifu. Ana wanaume wengi sana hapa kijijini. Ona sasa anachofanya, bado hata harusi haijafungwa." Musa alikaa kimya bila kusema neno. Macho yake yalikuwa yamejaa hasira na maumivu. Kila alichokiona kilimchoma moyo kama kisu. Ingawa ndani ya nafsi yake alitamani kusikia maelezo ya Bettina, wivu na hasira vilianza kutawala akili yake. Alishika pumzi kwa nguvu, mikono yake ikatetemeka kwa ghadhabu. Ghafla,
Musa alitoka kwenye kichaka bila kusita na kuelekea pale waliposimama Betina na Juma. Hatua zake zilikuwa nzito, uso wake umejaa ukali. Aliposimama mbele yao, aliuliza kwa sauti kali iliyojaa maswali, "Betina, unafanya nini na mwanaume mwingine mtoni muda huu?" Betina alishtuka sana. Moyo wake uliruka kwa kasi, macho yake yakafunguka kwa hofu. Hakuwa ametarajia kumwona Musa mahali pale. Juma alipomwona Musa alishtuka na kukimbia kwa kasi, akitoweka gizani bila kuangalia nyuma. Kitendo hicho kilizidisha zaidi hasira ya Musa. Musa akamwangalia Betina kwa macho makali na kusema kwa sauti ya maumivu, "Kumbe tabia zako ni hizi Betina." Maneno hayo yalikuwa mazito kuliko jiwe. Betina alijaribu kuongea, lakini ulimi wake ulikataa kufanya kazi. Alishikwa na kigugumizi, sauti ikimtoka kwa shida, "Sio kama unavyofikiria Musa." Lakini Musa hakuwa tayari kusikiliza. Hasira na wivu vilikuwa vimemzidi nguvu. Bila kuongeza neno lingine, aligeuka na kuondoka, akimwacha Betina pale akiwa amesimama peke yake, machozi yakimtoka, moyo wake ukiwa umevunjika vipande vipande. Zena aliyekuwa pembeni, alifurahia sana tukio hilo. Ndani ya moyo wake kulikuwa na shangwe kubwa. Alijipongeza kimoyomoyo akisema, vizuri sana. Umefanikiwa Zena, umefanikiwa kuvunja ndoa ya Betina." Alitabasamu kwa ushindi, akijua mpango wake umezaa matunda. Betina alirudi nyumbani akiwa amechanganyikiwa, machozi yakimtiririka bila kukoma. Alipofika, alimkuta mama yake akiwa na uso uliojaa hofu na hasira. "Umefanya nini Betina?" mama yake aliuliza kwa sauti ya kukata tamaa. "Umeharibu kila kitu. Kwa nini umefanya hivyo?" Betina alianguka chini na kuanza kulia kwa uchungu. "Mama, sio kweli. Sijafanya chochote." "Sio kweli mama." Alijaribu kueleza, lakini machozi yalikuwa mengi kuliko maneno. Mama yake alimwangalia kwa uchungu, kisha akamkumbatia kwa nguvu. Wote wawili wakaanza kulia pamoja, wakijua hatima ya Betina ilikuwa imeingia gizani tena. Asubuhi iliyofuata, sauti za ngoma hazikusikika tena kijijini. Badala yake, wazee wa kijiji waliita kikao kikubwa, wakawaalika wanakijiji wote. Mwenyekiti alisimama mbele yao na kuongea kwa sauti ya mamlaka, "Betina amekutwa na mwanaume jana usiku mtoni. Kwa hiyo, ndoa yake haitafungwa tena." Ukumbi ulijaa mshangao, watu wakaanza kunong'ona. Mwenyekiti akaendelea, "Tumekaa na wazee wenzangu, tukaona sio vyema Musa asioe kwa sababu ni kijana mwema na alishaleta sungura 20. Tumeamua kumtafutia mwanamke mwingine. Hivyo badala ya Musa kumuoa Betina, sasa atamuoa Zena." Maneno hayo yalipiga wanakijiji kama radi. Kila mtu alibaki midomo wazi kwa mshangao, wengine wakitikisa vichwa vyao kwa kutoamini. Ndani ya umati, macho ya Betina yalijaa machozi ya kukata tamaa, akijua maisha yake yalikuwa yanaporomoka tena mbele ya macho yake. Zena alikuwa katika furaha kubwa isiyoelezeka. Tangu tangazo litolewe kwamba yeye ndiye angeolewa na Musa, alihisi kama dunia nzima ilikuwa upande wake. Alirukaruka ndani ya nyumba yao akisema kwa sauti ya dharau, "Hatimaye naolewa mimi, yule tukunyema hana hadhi ya kuolewa." Rafiki zake walimzunguka wakimpongeza, wakimpa pongezi za uongo, wakisema leo ndoto yake imetimia. Zena alijiona mshindi, akiamini amemwangusha Betina kabisa na kumvunjia heshima mbele ya kijiji kizima. Maandalizi yalianza mara moja. Zena akaanza kupakwa mafuta mazuri, yenye harufu tamu, ngozi yake iking'aa kwa kujipenda kupita kiasi. Alipambwa kwa uangalifu, nywele zake zikifungwa kwa mitindo ya kuvutia, akijiandaa kuonekana kama malkia siku ya ndoa yake. Kila aliyemwona siku ya ndoa yake alitakiwa kujua kwamba leo yeye ndiye nyota wa kijiji. Upande wa Betina, hali ilikuwa tofauti kabisa. Betina na mama yake walilia sana kwa uchungu. Ndani ya nyumba yao kulikuwa na ukimya mzito uliojaa maumivu. Mama Betina alimkumbatia binti yake mikononi mwake, akimfariji kwa maneno ya matumaini, ingawa naye moyo wake ulikuwa umejaa uchungu. Baadhi ya majirani waliwafata, wakawaonea huruma na kuwatia moyo. Walijaribu kuwafariji wakisema Mungu haachi haki ipotee, lakini maneno hayo yalionekana kuwa mepesi mbele ya maumivu waliokuwa nayo. Siku zilisonga kwa kasi isiyoeleweka. Hatimaye siku ya ndoa iliwadia. Kijiji kilibadilika sura kabisa. Shamra za kuandaa zilianza mapema asubuhi, viungu vikapangwa, kuni zikawashwa, na harufu ya vyakula ikasambaa kila kona.
ngoma zilipamba moto, watu wakicheza na kuimba kana kwamba hawakujua maumivu yaliyokuwa yamewapata wengine. Ilikuwa ni siku ya sherehe kwa wengi, lakini kwa Bettina ilikuwa siku ya machozi. Zena akiwa ndani ya chumba chake alikuwa akivalishwa mavazi ya harusi. Wamama walizunguka wakimsaidia, wakimvisha kwa umakini. Uso wake ulikuwa umejaa furaha na tabasamu lisiloisha. Kila alipojiona kwenye kioo alitabasamu zaidi, akiamini leo anapata ushindi mkubwa kuliko wote. Ndani ya moyo wake hakuwa na hata chembe ya huruma kwa Bettina. Hatimaye muda uliwadia. Watu walikuwa wameshakaa kwenye viti vyao tayari kwa ndoa kuanza. Ukumbi ulikuwa umejaa watu wa rika zote, kelele za shangwe na muziki zikitawala hewa. Zena na Musa walikaa mbele kwenye viti vizuri vilivyopambwa kwa vitambaa vya rangi. Zena alikuwa anatabasamu kwa kujiamini, huku Musa akiwa kimya zaidi, uso wake ukiwa umetulia, lakini macho yake yakionekana kama yanabeba jambo zito. Mshereheshaji alisimama mbele ya watu na kusema kwa sauti ya furaha, "Karibuni mabibi na mabwana katika ndoa hii. Na kabla hatujaanza, naomba nimpe kipaza sauti bwana harusi, ana jambo la kuongea." Umati ulipiga makofi. Mshereheshaji akampa Musa kipaza sauti. Musa alisimama taratibu, akavuta pumzi ndefu, kisha akaanza kuongea kwa heshima. "Mabibi na mabwana, wakubwa kwa watoto, habari za muda huu. Karibuni sana katika ndoa yangu." Alisimama kidogo, akatazama umati mzima, kisha akaendelea, "Kabla sijaanza kuongea zaidi, naomba mke wangu aje mbele, watu wakuone mke wangu mzuri, Bettina." Mara ghafla ukumbi mzima ulinyamaza. Maneno hayo yalitua kama radi. Watu waliinua vichwa vyao kwa mshangao mkubwa. "Bettina!" waliinong'ona kwa sauti za kutoamini. "Sio Zena? Imekuwaje tena?" Macho yote yakamgeukia Zena aliyekuwa bado amekaa, tabasamu lake likififia taratibu, akianza kutambua kwamba jambo kubwa lilikuwa linaenda kutokea. Mambo vipi mtazamaji wa Nyumba ya Simulizi? Leo nimekuletea fursa nzuri sana. Kama ulikuwa unatamani kujifunza jinsi ya kutengeneza simulizi za hapa YouTube, basi hii ni kwa ajili yako. Nimekuletea darasa la kujifunza kutengeneza simulizi kwa gharama nafuu. Usikae nyumbani bila kazi. Fursa hii ya kutengeneza simulizi inaweza kukuingizia hadi $500 kwa mwezi. Darasa letu linaanza tarehe 23 ya mwezi wa 12. Karibu ujifunze. Ada ni shilingi 50,000 za Kitanzania, sawa na $20. Nitafute kwa WhatsApp namba 0743932242. Ukumbi wote ulikuwa kimya, kila mtu akisubiri kwa mshangao kuona ni nini kingefuata baada ya maneno ya Musa. Bettina, ambaye alikuwa amesimama pembeni akiwa na machozi ya hofu na mshangao, alianza kutembea taratibu kuelekea mbele. Miguu yake ilikuwa mizito, moyo wake ukidunda kwa kasi. Hakuamini kile kilichokuwa kinatokea. Alipofika karibu na Musa alimshika mkono kwa upole, lakini kwa uthabiti. Uso wake ulikuwa umejaa furaha ya kweli, tabasamu lililoonyesha uamuzi wake wa mwisho. Zena alipigwa na butwaa kubwa. Alisimama ghafla kutoka kwenye kiti chake, macho yake yakiwa yamejaa hasira na kutoamini. Alipaza sauti kwa ukali, "Kitu gani kinaendelea hapa? Mbona sielewi? Huyu Tukunyema ametokea wapi?" Watu walianza kunong'ona, wengine wakimtazama Zena, wengine wakimtazama Bettina kwa mshangao mkubwa. Musa alimgeukia Zena, macho yake yakiwa makali kuliko kawaida. Alizungumza kwa sauti nzito iliyojaa hasira na ukweli, "Zena, nimejua hila zako zote. Ulimtuma Juma na kumpa pesa ili amuite Bettina mtoni. Halafu kanichukua mimi na kunificha kwenye kichaka ili niwaone, ukidanganya kwamba ni wapenzi." Umati ulipiga kelele ndogo za mshangao. Musa akaendelea, "Juma, simama uongee kila kitu." Juma, aliyekuwa amekaa nyuma ya watu akijificha kwa aibu, alisimama taratibu. Alikuwa anatetemeka, macho yake yakiwa chini. Baada ya ukimya mfupi, alisema kwa sauti ya unyonge, "Ni kweli. Zena alinipa hela ili niharibu mahusiano ya Musa na Bettina. Nilifanya kosa kubwa. Naombeni mnisamehe ndugu zangu." Wanakijiji wote walishangaa, kelele za mshangao zikatawala ukumbi mzima. Wengine walishika vichwa vyao, wengine wakaanza kunung'unika kwa hasira. Musa akainua sauti tena, "Kwa hiyo, siwezi kumwacha Bettina nikakuoa wewe Zena. Wewe una roho mbaya sana. Umekuwa ukimtesa Bettina kwa muda mrefu, na umefanya hila pamoja na baba yako ili Bettina asiolewe." Maneno hayo yalikuwa mazito, yakimgonga Zena kama radi ya mchana.
Uso wake uligeuka rangi, miguu ikaanza kulegea. Zena hakuweza kustahimili aibu ile. Alifunika uso wake kwa mikono, kisha akakimbia kwa kasi kuelekea nyumbani kwao akiwa analia kwa uchungu. Baba yake aliyekuwa amekaa mbele akishuhudia kila kitu, alisimama kwa haraka na kumfuata binti yake bila kusema neno. Aibu iliwagubika wote wawili mbele ya wanakijiji. Baada ya ukweli kuwekwa wazi, hali ilibadilika ghafla. Watu walianza kupiga makofi, wengine wakishangilia kwa furaha. Bettina alikuwa bado amesimama karibu na Musa, machozi yakimtoka, lakini safari hii yalikuwa machozi ya furaha. Musa alimshika mkono wake kwa upendo, akimhakikishia kwamba alikuwa salama. Hatimaye, ndoa ya Bettina na Musa ilifungwa rasmi. Shamra zilianza upya kwa nguvu zaidi. Watu walikula, walikunywa, wakacheza ngoma na kufurahi, kama kijiji kizima kilikuwa kimepata ushindi. Ngoma zilipigwa hadi jioni, vicheko na nyimbo za shangwe zikatawala kila kona. Zena na baba yake hawakuonekana tena kwenye sherehe. Baada ya siku chache, habari zilisambaa kwamba walihama kijijini kwa aibu kubwa. Hawakuweza kuvumilia macho ya wanakijiji, wala maneno ya dharau waliokuwa wamewafanyia wengine kwa miaka mingi. Bettina, Musa na mama yake waliendelea kuishi kijijini hapo. Maisha yao yalibadilika kabisa. Bettina aliishi maisha ya raha, heshima na upendo. Wanakijiji walijifunza funzo kubwa, kwamba dharau, wivu na hila hazilipi, na kwamba uvumilivu na moyo safi hatimaye hushinda. Bettina, yule aliyekuwa akichekwa na kudharauliwa, aligeuka kuwa ishara ya ushindi na matumaini kwa wengi. Na mpenzi mtazamaji, hapo ndipo tunapofikia tamati ya simulizi yetu ya kusisimua ya Zena na Bettina. Hakika simulizi hii inatufunza mengi. Wema huzaa mema. Bettina, licha ya mateso na dharau zote, alivumilia na mwishowe alipata furaha na heshima aliyostahili. Hila na wivu havilipi. Zena na baba yake walitumia uongo na hila kujaribu kuharibu maisha ya wengine, lakini mwishowe ukweli ulishinda na wao ndio waliojikuta wamepata aibu na kuondoka kijijini. Upendo wa kweli hushinda yote. Upendo wa Musa kwa Bettina ulimfanya ahatarishe maisha yake na kuvunja kila njama, akithibitisha kwamba moyo safi na upendo wa dhati daima hutawala. Asante sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kisa hiki. Tunatumai umejifunza na kuburudika. Usikose simulizi zetu zijazo katika Nyumba ya Simulizi. Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri ya kuonana.